Mimi ni Shaaban Ali na leo tunakuandalia njia 3 za kuweza kuwalinda watu ambao unachati nao kupitia WhatsApp. WhatsApp ni mtandao ambao unatumiwa na watu wengi na umekuwa unakusanya taarifa muhimu. Kwa mfano, kuna masuala ya kiafya, masuala ya fedha, lakini pia na masuala ya uendeshaji wa biashara. Amini, kuna siku utapoteza simu yako. Je, yule atakayeiokota simu hiyo atakwenda kuitumia kwa ajili ya matumizi gani? Na mule ndani yake kuna taarifa zako muhimu. Kwa maana leo tumekuandalia njia 3 za kuweza kulinda taarifa zako muhimu, lakini pia na kuwalinda watu ambao unachati nao kupitia WhatsApp. Let's go. Utaingia katika WhatsApp. Baada ya kuingia katika WhatsApp utakwenda katika hizi 3 dots, utaingia katika setting. Baada ya kuingia katika setting utaingia katika privacy, utascroll down, utashusha chini, utakuta kitu kinaitwa fingerprint. Katika fingerprint hapa utawasha. Ukisha kuwasha utaweka fingerprint yako. Baada ya kuweka fingerprint yako utachagua kama iwe inaingia lock baada ya after minutes or 30 minutes. Hii baada hapa tushawasha. Hii inatusaidia ni kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kuingia ndani ya WhatsApp yako pasipo na wewe kuweka fingerprint. Wala hakuna haja ya kudownload application nyingine kwa lengo la kuiwekea lock WhatsApp. Kwa maana kama sasa hapa nikiingia katika WhatsApp inanidai fingerprint. Hii inasaidia pia hata utakapomwazima mfano mtu simu hawezi akaingia katika WhatsApp mpaka wewe utakapoweka ruhusa yako ya fingerprint. Maana kuna watu ukiwazima simu, unazima simu kwa lengo hili lakini unamkuta yupo katika WhatsApp sio hata anatafuta nini. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili, you can lock by individual. Yani unaweza ukatia lock chati moja moja. Kwa mfano kama hapa tunamuona huyu Golden Lens Studio, nataka ni tie lock yani peke yake. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, nita press and hold, baadaye nitakuja kwenye 3 dot, nitakuja hapa kwenye lock. Bila kwenye lock nitabinya continue, wala nihitaji niweke fingerprint. Kwa hiyo hapa kama ulivyoona ile Golden Lens kapotea. Kwa hiyo yani chati yake imekuwa locked. Kwa nikitaka kote huko haipo, nikitaka kuingia sasa kumpungua yeye peke yake kwamba nita scroll down. Baada ya kuscroll down itakuja hii lock chat. Kwa nikiingia huna hapa ndio nitapata nafasi ya kwenda kuona. Unamwona huyo hapa Golden Lens kwamba peke yake huko, kwamba hata akituma message yeye hapa haziwezi zikafunguka mpaka chat yake ile niweze kuweka password ndio mtu ataweza kuzisoma. Kwa maana hata kama ikitokea umemwazima mtu simu hapa hujaweka hii lock kubwa kwamba kaingia tu hapa, ile kubwa haipo, lakini akija hapa hawezi akamuona yule Golden Lens, yani ile mtu ambaye chat yake umeifunga. Ukiscroll down hapa hii lock chat itakuja. Kwa hiyo unafungua unaenda kuchati naye. Lakini pia kiutulivu zaidi tunaona hii lock chat ipo kwamba mtu akichukua simu yako akiingia akisha kufungua hapa anaona lock chat ipo. Umeiona hii ipo. Lakini pia hata hii lock chat yenyewe pia kuna uwezekano wa kuweza hapa kuipoteza hapa, kwamba mtu asijue kama kuna watu unachati nao kwa siri, asijue kama kuna watu ambao unachati nao kwamba umewalock. Kwa maana utaingia humu kwenye lock chat. Baada ya kuingia kwenye lock chat utaweka hivi. Lengo ni kuiondoa lock chat isiwe inaonekana hivi. Kwa hiyo hapa tutabonyeza chat lock setting. Baada ya kubonyeza chat lock setting tutakwenda hide lock chat, kwamba ile lock chat isiwe inatokea kule katika orodha ya watu ambao unachati nao. Utawasha. Baada ya kuwasha utaambiwa create secret code. Katika ku create secret code tutaona namna gani jinsi inafanya kazi. Kuna 1 2 3 4. Uta next. Baada ya ku next utaambiwa uingize tena 1 2 3 4. Done. Kwa maana hiyo tukirudi nyuma huku ile chat lock hata ukiscroll down chat lock haiji. Lakini ukitaka uwaone watu ambao umewalock utakuja kwenye search, utaweka zile secret code zako. Kwa mfano mimi niliweka 1 2 3 4. Umeona ndio hii lock chat kuonekana. Hii ndio njia ya pili. Njia ya 3, siku zote katika masuala ya kiusalama, yani kujilinda, inahitajika utulivu. Kwa maana unaingia katika WhatsApp, ukisha kuingia katika WhatsApp
hapa tutajionea ni kwamba kuna kitu unataka umtumie mtu, lakini yeye kikisha kumfika asiweze kukikopi wala kisibakie ndani ya simu yake, wala asiweze kufanya screenshot, wala asiweze kukishare au kukipost kwa watu wengine. Kwa mfano hapa namchukua huyu DM hapa, nataka nimtumie picha, lakini hii picha isibakie kwenye simu yake, wala asiweze kuscreenshot wala kuituma sehemu yoyote. Kwa hiyo hapa kwa mfano nitaingia humu, nitamtafutia picha hapa ya huyu hapa mwanamama anapika huyu. Nitaichagua hapa na mtumia, lakini wakati nataka kumtumia hapa kuna hichi kialama kimoja alafu kimeandikwa na vidoti. Hii inaitwa view once, kuona kwa mara moja. Kwa hiyo hapa nikichagua hii photo set to view once, kwamba nitakapomtumia yeye haitadumu, ataangalia mara moja tu, hataweza kuishare wala screenshot. Hapa na mtumia na inaenda kwa mfumo huu hapa. Kwa hiyo ikifika kule hataweza, lakini hapa imetokea kwa sababu sijawasha data. Yeye ikisha kumfika kule hataweza kushare wala kunini, yani yeye akiona mara moja tu kwenye simu yake itafutika kushare. Na hiyo ndio njia ya 3, namna ya kujilinda au kuzilinda taarifa zako za watu ambao una chat nao. Unaweza ukaweka lock WhatsApp yote au ukachagua watu maalum message chat zao ukaziweka lock, au ya 3 unapokuwa unatuma document ukaituma kwa njia ya view once, yani yeye aweze kuona mara moja wala asiweze kushare.